Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe sana mpenzi msikilizaji wa 98.5. Siku ya leo tena napenda nikukaribishe katika kipindi kizuri unachokipenda, kipindi cha uchambuzi wa kitabu cha Biblia. Katika kipindi hiki tunaichambua Biblia kwa pamoja, tunakwenda hatua kwa hatua, tunaangalia neno la Mungu linasema nini na maisha yetu, na sisi tunaweza tukajifunza nini kutoka kwenye neno la Mungu ili tuweze kuishi sawa sawa na vile Mungu alivyokusudia katika maisha yetu ya hapa duniani. Basi kujua hayo na mengine mengi, endelea kutegea sikio lako 98.5. Karibu tuwe pamoja. Asante. He has done so much to me, I cannot tell it all. If I had 10,000 times, it still won't be enough. Umetenda mengi kwangu, siwezi eleza yote. Hata kwa lugha 10,000, bado haitatosha. Mungu aniponyaye, akiponya uponya kabisa. Ajuaye moyo wangu, ni maji yanayoishi na iba. What shall I render to Jehovah? Sababu umetenda mengi kwangu. Barabara kabisa mpenzi msikilizaji wa 98.5. Basi tunapoendelea na kipindi chetu kizuri kabisa cha uchambuzi wa kitabu cha Biblia. Siku ya leo ndipo tunapomalizia kitabu cha Kutoka. Tumeenda nacho kwa kweli hatua kwa hatua, na tunamshukuru Mungu kabisa siku ya leo tunakimalizia kabla ya kuingia kwenye kitabu kingine kinachofuata kinachoitwa Mambo ya Walawi. Sasa kitabu hiki cha Kutoka, tuliangalia yale maagizo yote ambayo Musa alipewa na Mungu katika ule mlima Sinai, au unaitwa mlima Horebu. Kwa hiyo Mungu akawa amempatia Musa maagizo namna ya kufanya. Kwa hiyo sasa baada ya maagizo hayo yote, ndipo Musa akawa anateremka kutoka kule mlimani. Kwa hiyo maagizo yanaishia kwenye Kutoka sura ile ya 31, na sura ya 32 tunamuona Musa mtumishi wa Mungu anashuka sasa kutoka mlimani, amepewa maagizo yote, amepewa zile amri 10 zikiwa kwenye mbao pamoja na maagizo mengine, na Musa alionyeshwa maono kabisa ya namna anavyotakiwa
kuitengeneza ile hema ambayo Mungu atakuwa anakutana na watu wake kwenye hema hiyo. Huduma za kikuani zitakuwa zinafanyika kwenye hema hiyo. Musa akapewa maagizo yote. Kwa hiyo Musa aliona kwanza maono, akaonyeshwa picha ya mambo yanavyotakiwa kuwa ili hata wa mafundi wakitengeneza kinyume au tofauti na Musa alivyoona, Musa atawaelekeza, atawaambia kwamba hapa mfanye hivi, hapa mfanye hivi na hapa mfanye hivi. Kwa hiyo ndio jambo lilofanyika. Sasa kwenye sura ya 32 hizi zilikuwa ni siku 40 baada ya Musa kupanda juu kuongea na Mungu. Kwa hiyo Musa alizungumza na Mungu kwa siku 40. Kwa hiyo baada ya hizi siku 40 sasa Musa ndo akawa anashuka na wana wa Israeli. Kwa kweli Biblia inachotuambia tu kuanzia mstari wa kwanza kwenye sura ya 32 kwamba hata watu walipoona ya kuwa Musa amekawia kushuka katika mlima, wakakusanyana wakamwendea Haruni wakamwambia, haya katufanyizie miungu itakayokwenda mbele yetu, kwa maana Musa huyo aliyetutoa katika nchi ya Misri hatujui yaliyompata. Kwa sababu waliona siku nyingi zimeenda na Musa hajala chakula siku nyingi, kwa hiyo hawajui kilichompata. Kwa hiyo wakasema sasa tujitengeneze miungu yetu mingine, ambayo hiyo miungu sasa ndo tuiabudu, ndio tutakayoiambia kwamba imetutoa kule Misri. Kwa sababu Musa huenda amekufa, huenda amepotea, hatujui sisi alipo. Kwa hiyo na Haruni alikuwa kiongozi ambaye sio imara sana, alikuwa ni yule kiongozi anaitwa the man of the people, ni mtu wa watu, anatekeleza yale watu wanayoyasema lakini sio yale Mungu anayoyataka kwa watu wake. Kwa hiyo kwa sababu yeye alikuwa anawasikiliza watu badala ya kumsikiliza Mungu, kwa hiyo kilichotokea basi akatii maagizo yao, akawapatia sasa maelekezo kwamba vueni pete na dhahabu na nini, mlete tuziyeyushe hapa, alafu sasa baada ya hapo atutengeneze Mungu huyo Mungu wao wa herufi ndogo, ambao hapa wana wa Israeli walitengeneza ndama ya dhahabu. Sasa walivyotengeneza ndama ya dhahabu wakaanza kuiabudu hiyo, wakafanya na sherehe. Sasa muda huo huo na siku hiyo hiyo wanafanya sherehe, ndiyo iliyokuwa siku ya Musa kuteremka kutoka kwenye mlima Sinai. Jambo la kukumbuka siku zote katika maisha, unapokuwa sio mvumilivu, unapokata tamaa, mara nyingi ni kwamba unakata tamaa dakika za mwisho. Yani muujiza wako muda ule unakuja, ndio muda huo huo unakukuta unakata tamaa. Kwa hiyo siwe mtu wa kukata tamaa, endelea kuvumilia. Haijalishi ni upinzani wa namna gani, haijalishi umesubiri kwa muda gani, endelea kuvumilia. Siku zote Mungu ni mwaminifu, alichokisema atakifanya. Kwa hiyo hawa watu walifikiri Mungu labda na Musa wameondoka huko, wamewatelekeza, wamewaacha peke yao, lakini Mungu hayuko hivyo. Mungu alikuwa anapanga mikakati mizuri kwa ajili yao. Mungu alikuwa anaongea na Musa namna Mungu atakavyokaa katikati yao kupitia hiyo hema wanaoenda kuitengeneza, namna makuhani watakavyokuwa wanafanya upatanisho kati ya watu na Mungu. Kwa hiyo Mungu alikuwa anafanya mipango kwa ajili yao. Lakini sasa jambo la ajabu, hawa watu hawakujua hilo, walifikiri kwamba Mungu na Musa wamepotea huko. Kwa hiyo wakajitengenezea miungu yao. Sasa Mungu hakufurahia hilo jambo. Mungu akamwambia Musa, naomba unipatie kibali hawa watu niwaangamize kabisa, niwafute kwenye uso wa dunia. Musa akambembeleza Mungu, akamwambia Mungu, hapana, usifanye hivyo, kwa sababu ukifanya hivyo watu wengine wakipata habari, hata wa Misri kule ambako tumetoka kwao wakipata habari, watasema kwamba huyu Mungu alishindwa kuwafikisha katika nchi ya ahadi, kwa hiyo ndo maana amewaua. Kwa hiyo Mungu aache. Mungu akamsikiliza Musa. Basi Musa akateremka na zile mbao mbili za mawe, lakini kumbuka muda huo Mungu alikuwa ameshaona kinachoendelea huko chini, Musa alikuwa hajaona. Kwa hiyo Musa alipokuja akasikia kama sherehe huko zinaendelea, akamuuliza kijana wake Yoshua. Yoshua akasema huenda labda ni vita au ni nini. Basi wakashuka kwa pamoja. Walipoona ule uovu uliokuwa unaendelea, Musa akawa na hasira,
hasira hata kuliko Mungu mwenyewe. Akachukua zile mbao alizopewa na Mungu, mbao alizozichonga Mungu, mbao alizoziandika Mungu juu yake, Musa akazivunja. Kwa hiyo, kwa maana hiyo Musa ndio wa kwanza kuvunja amri kumi za Mungu. Kwa hiyo Musa akazivunja amri kumi za Mungu kwa hasira, kwa sababu aliona wana wa Israeli wamefanya uovu. Akawakemea, akawaambia jamani, kwa nini mlifanya hivyo? Na Musa hasira yake yakafanya maamuzi hapo hapo, akasema sasa vita itokee kati ya watu ambao wako upande wa Mungu na watu wengine ambao wao ndio waliosababisha hii sanamu isimame hapa. Kwa hiyo vita vikatokea na walikufa watu wengi mno. Siku hiyo Musa anashuka kutoka kwenye mlima huo, walikufa watu 3,000. Watu 3,000 wakafa kulingana na vita hiyo. Musa akasema watu wa Mungu wakae upande huu na watu ambao wanakubaliana na sanamu wakae upande huu. Kwa hiyo watu wakafa, watu 3,000. Kwa hiyo ndicho kilichotokea siku hiyo. Sasa Musa akaona huu uovu ni mkubwa na amri ameshazivunja, kwa hiyo inabidi arudi sasa mlimani ili aongee na Mungu tena, aone Mungu atafanya nini. Sasa Musa alipopanda mlimani kule, Mungu akamwambia sasa wewe Musa, navyoona wewe wachukue watu wako muende huko mbele na safari. Muendelee nyie, mtajua mtakapokwenda, mimi siendi na nyie. Musa naye hakuelewa hiyo lugha, akasema Bwana hapana, kama uendi na sisi na mimi siendi popote, watu watabaki hapa hapa. Kwa hiyo cha kufanya, Mungu hauna namna, inabidi ukubali. Mungu akakaa kimya. Musa akaendelea kuomba na kuomba na kuomba. Siku 40 zingine Musa kaomba usiku na mchana, hali wala hanywi, anambembeleza Mungu. Musa alikuwa tayari afadhali afie huko mlimani kwa Bwana kuliko kuteremka huku kwenda na wana wa Israel bila uwepo wa Bwana pamoja nao. Kwa hiyo baada ya siku 40 Mungu akamwambia Musa, okay, ombi lako nimelikubali, kwa hiyo mimi nitakwenda pamoja na nyie. Ijapokuwa ni watu wenye shingo ngumu, ijapokuwa ni watu wenye dhambi, ijapokuwa ni watu ambao hawasikilizi maagizo anayopewa, ijapokuwa ni watu ambao hawafuati njia za Mungu, lakini mimi niko tayari, nitakwenda pamoja na nyie. Kwa hiyo Musa akafanya maombi yaliyomuingiza Mungu kazini. Mungu akaingia kazini, Mungu akakubali kutembea tena na wana wa Israel. Kwa hiyo sasa kwenye sura ile ya 34, kwa sababu Mungu akawa ameshakubali, ndipo Mungu akamwambia Musa, sasa wewe Musa tengeneza vibao vingine vya mawe. Sasa vya hii mara ya pili Musa ndiye aliyevitengeneza. Kwa hiyo Musa akachonga mbao mbili za mawe kama zile za kwanza, alafu ndipo Mungu akaandika juu yake. Kwa hiyo Mungu akaandika juu yake amri zile kama zilivyokuwa. Kumbuka kwamba kilichoandikwa juu ya mawe ni zile amri 10 tu. Yale maagizo mengine yaliandikwa sehemu nyingine, lakini amri 10 peke yake ndizo amri ambazo ziliandikwa juu ya vibao vya mawe. Kwa hiyo kama nilivyosema, sasa hivi Mungu anaandika sheria zake ndani ya mioyo yetu, ndani ya mioyo yetu, kwa sababu Mungu tunampokea ndani ya mioyo, anakaa ndani yetu. Katika Agano la Kale Mungu alikuwa hakai ndani ya mioyo ya watu. Mungu alikuwa anakaa juu ya watu, tena baadhi, watu tu wachache waliochaguliwa ambao walikuwa ni makuhani, manabii pamoja na wafalme. Na kabla wafalme hawajaanza kutawala taifa la Israel, kipindi hicho Mungu alikuwa juu ya waamuzi. Kwa hiyo ndivyo Mungu alivyokuwa anafanya hivyo kazi kwenye Agano la Kale, lakini kwenye Agano Jipya Bwana anakaa ndani ya mioyo yetu na anatupatia maelekezo kutoka ndani ya mioyo yetu, ndio jambo ambalo linaendelea. Kwa hiyo sasa baada ya hapo Musa akarudi sasa siku hizo 40 alizokaa tena huko mlimani. Na wakati huu, wakati sasa anarudi, Biblia inatuambia uso wa Musa ulikuwa unang'aa, kwa sababu Musa alikuwa anazungumza na Mungu. Musa ameshuka kutoka mlimani na zile mbao mbili za mawe, uso wake ulikuwa unang'aa, lakini ulikuwa unang'aa kwa namna ambayo watu waliogopa. Hadi Haruni mwenyewe ambaye ndiye aliyekuwa kuhani sasa akakimbia, ndiye aliyekuwa kuhani mkuu wa kwanza wa taifa la Israel. Alafu mbali na Haruni tunamkumbuka Miriam, Miriam nabii mke katika taifa la Israel.
Israel akakimbia, na wana wa Israel wote kwa ujumla wakakimbia, kwa sababu walishangaa uso wa Musa ulikuwa unang'aa kupita maelezo. Hawakuweza kujua huyu ni Musa kweli au kuna kitu gani kimetokea. Uso wake ulikuwa unang'aa kweli kweli, kiasi kwamba wana wa Israel wakakimbia na kumwacha Musa peke yake. Kwa hiyo baadaye sasa ikabidi Musa aanze kumuita mmoja mmoja kwamba jamani, nyie njooni, na hapo utukufu ule uliokuwa kwenye uso wa Musa ulikuwa unaenda unafifia, unapotea. Ndivyo sasa Biblia inatuambia, Paulo anatuambia kwenye Agano Jipya kwamba utukufu wa Agano Jipya ni utukufu unaoongezeka. Utukufu wa Musa ulienda unafifia hadi ukapotea, lakini utukufu wa Yesu Kristo unaoonekana kwenye Agano Jipya juu ya watumishi wa Mungu ni utukufu unaoenda unaongezeka siku kwa siku. Kwa hiyo na huduma hii ya Agano la Kale, ukiangalia Mtume Paulo anavyoitamka kwenye Agano Jipya kwenye Wakorintho wa kwanza kule sura ya 3, Paulo anasema kwamba ile ilikuwa ni huduma ya mauti ambayo ilikuwa imeandikwa kwenye vibao vya mawe. Kwa hiyo Paulo anaita huduma hii ambayo Musa alipewa akaandikiwa maagizo kwenye vibao vya mawe, akaita kwamba ni huduma ya mauti ambayo utukufu wake ulikuwa unaenda unafifia toka hatua ya juu kwenda hatua ya chini na ya chini hadi kutoonekana kabisa. Lakini utukufu wa Agano Jipya unaopatikana katika uso wa Yesu Kristo unaenda unaongezeka toka hatua ya chini kwenda juu, toka utukufu hata utukufu. Ndivyo Paulo anavyozungumzia kwenye Wakorintho wa kwanza sura ile ya 3. Kwa hiyo sisi hatuko kwenye huduma hii ya mauti, sisi hatuko chini ya torati, hatuko kwenye huduma ya mauti, tuko chini ya neema, tunaongozwa na Roho Mtakatifu kama nilivyozungumza katika vipindi vilivyotangulia. Kwa hiyo baada ya ule utukufu wa Musa sasa kuondoka na kufifia na kutoweka, Musa sasa akaanza kuwapatia maagizo, kwa sababu kumbuka maagizo yale yote aliyopewa na Mungu yalikuwa bado hayajatekelezeka. Mungu tu alikuwa anampatia utaratibu namna anavyotakiwa kufanya. Kwa hiyo sasa kuanzia kwenye sura ya 35 ndipo Musa akaanza kutoa maagizo, na maagizo haya wakati anaanza kuyatoa akaanza kwa kuasisitiza habari za Sabato, kwamba kazi hizi mtakazozifanya mtazifanya ndani ya siku 6 tu. Kazi ikiwa haijakamilika, siku ya 7 mnapumzika, mnastarehe. Alafu siku ya 7 hiyo ikipita, sasa ile siku ya 8 ambayo ni siku ya kwanza ya juma, kazi inaendelea hivyo hivyo hadi siku ya 6. Siku ya 7 mnapumzika. Kwa hiyo Musa akaanza kwa kuelezea umuhimu wa Sabato kwanza. Alafu baada ya kuelezea Sabato, ndipo sasa akaanza kuelezea kwamba shughuli hiyo inabidi ifanyikeje. Kwa hiyo kwenye sura ya 35 kuanzia mstari wa 4 na kuendelea, wakaanza kwa kufanya maandalizi ya hema ya kukutania, namna hiyo hema inavyobidi iwe. Alafu kuanzia mstari wa 20 na kuendelea, akaanza sasa kwa kuelezea sadaka kwenye hema ya kukutania. Sadaka ni sadaka za aina gani ambazo watu inabidi wazitoe kwa ajili ya kuikamilisha kazi hiyo. Alafu na sura ya 35 mwishoni kabisa hapa, akawaita wale mafundi wajenzi ambao tunawakumbuka walikuwa ni akina Bezaleli pamoja na Oholiabu kwa ajili ya kuikamilisha kazi hii. Kwa hiyo kwenye sura ya 36 wakawekwa kazini kwa ajili ya kuanza kazi hii ya ujenzi. Kwa hiyo ujenzi ukaanza kwenye sura ya 36. Kwa hiyo wakaanza kujenga hiyo hema ya kukutania, itakuwaje, imekaaje, maagizo yote Musa akawapatia sawa sawa na alivyoona na alivyopewa maelekezo tangu alipokuwa kule juu mlimani. Kwa hiyo ndivyo walivyotengeneza. Kwenye sura ya 37 hapa tunaona wana wa Israel wanatengeneza sanduku la agano. Kwa hiyo wakatengeneza sanduku la agano kwa maelekezo ya mafundi wakuu wa akina Bezaleli pamoja na Oholiabu. Alafu baada ya hapo kwenye sura ya 37 tena tunaona wanatengeneza meza kwa ajili ya mikate mitakatifu. Kulikuwa na mikate mitakatifu inawekwa pale, au kwa jina jingine ilikuwa inaitwa mikate ya uonyesho. Kwa hiyo meza hiyo wakaitengeneza, na baada ya hapo wakatengeneza kinara cha taa. Kinara cha taa kilikuwa opposite, kilikuwa mkabala
na meza ya mikate ya uonyesho. Kwa hiyo hivi vilikuwa vinaangaliana, hivi vilikuwa pale kwenye eneo moja walikuwa na paita patakatifu. Kwa hiyo ukiingia patakatifu ulikuwa unakutana na hiyo meza ya mikate mitakatifu au mikate ya uonyesho pamoja na kinara cha taa vimetazamana pale. Kwa hiyo hicho wakakitengeneza kwenye eneo hilo. Alafu hapo hapo wakatengeneza vile vile na madhabahu ya kufukizia uvumba. Madhabahu ya kufukizia uvumba hii vile vile ilikuwepo hapo kwenye sehemu inaitwa patakatifu. Kwa hiyo vitu vitatu vikubwa vilivyokuwepo kwenye eneo hilo linaloitwa patakatifu ilikuwa ni meza ya mikate ya uonyesho pamoja na mikate yenyewe, kulikuwepo na kinara cha taa pamoja na madhabahu ya kufukizia uvumba. Kwa hiyo katika sura ya 37 ndivyo hivyo vitu vilivyotengenezwa vilivyokuwa vinapatikana pale mahali patakatifu. Lakini kwenye sura ya 38 sasa tunaona wakajenga madhabahu ya sadaka za kuteketezwa, kwa sababu watu mbalimbali walikuwa wanaleta sadaka zao mbalimbali za kuteketezwa pale na nini. Kwa hiyo walitengeneza madhabahu ambayo sasa ilikuwa inafanya kazi hiyo ya kuteketeza hizo sadaka. Lakini vile vile kwenye sura iyo iyo ya 38 tunaona walitengeneza behewa la sanduku la agano. Kwa hiyo walitengeneza lile behewa la sanduku la agano ambao ndani ya ilo sanduku la agano sasa ndipo walipoweka zile amri kumi za Musa, na ndani ya ilo sanduku la agano vile vile waliweka ile fimbo ya Haruni ambayo ilichipua matunda pamoja na kile chakula walichokuwa wanakila jangwani ambacho ni chakula cha mana. Kwa hiyo vitu hivyo vitatu vikubwa ndivyo vilivyokuwepo ndani ya sanduku hilo la agano. Kwa hiyo wakalitengeneza katika sura hiyo ya 38. Wakati kwenye sura ya 39 wakamalizia sasa kwa kutengeneza mavazi ya ukuhani. Walimalizia kwa kutengeneza mavazi ya ukuhani ambao tunajua kwenye mavazi haya ya ukuhani kulikuwa na mavazi ya kuhani mkuu ambaye ndiye Haruni, alafu kulikuwa na mavazi yale ya makuhani wa kawaida. Kwa hiyo kuna mavazi ya kuhani mkuu na mavazi ya kuhani wa kawaida. Mavazi haya yalitengenezwa kwenye hii sura ya 39. Alafu sasa ndipo kazi ikawa imekamilika, kwa sababu ndiyo kitu cha mwisho walichomalizia nacho. Hata Mungu wakati anampatia Musa maagizo, jambo la mwisho kabisa alilomwambia ni kuhusiana na kuhani. Hilo ndo lilokuwa jambo la mwisho kabisa. Kwa hiyo na hata mavazi ya kuhani hapa yalitengenezwa mwishoni kabisa. Sasa ndipo tunapoingia kwenye sura hii ya 40. Kwenye sura hii ya 40 ndiyo sura ya mwisho kabisa ya kitabu cha Kutoka, ambayo inatuonyesha kwamba kila kitu kilikuwa kimekamilika, kila kitu kabisa kabisa. Kwa hiyo baada ya vitu vyote kukamilika na kuhitimishwa, Musa akawa ameisimamisha hii madhabahu, hii hema walioijenga akawa ameisimamisha, na utukufu wa Mungu ulishuka ndani yake. Biblia inatuambia kwamba utukufu wa Mungu ulishuka, utukufu wa Bwana ukaijaza ile hema hadi Musa mwenyewe akashindwa kuifanya huduma yake vizuri, na lile wingu liliendelea kuwaongoza usiku na mchana kila wakati. Sasa kumbuka kwamba kama nilivyokuambia, maagizo ya mwisho kabisa ambayo Musa alikuwa anayatoa ni kwa ajili ya makuhani au ile kabila la Lawi. Sasa vile vile maagizo mengine ambayo Musa aliyatoa, haya ambayo tumemalizia hapa yanayoishia kwenye kitabu cha Kutoka, sio kwamba yalikuwa ya mwisho. Kuna mengine yanaendelea ambayo sasa hayo ndiyo yanayopatikana kwenye kitabu kinachofuata. Kitabu kinaitwa Kitabu cha Mambo ya Walawi. Kwa hiyo kwenye kitabu hicho cha Mambo ya Walawi ndipo tutakapokutana na maagizo mengine ambayo walipewa watu Walawi pamoja na makuhani, kwa sababu makuhani walikuwa wanatokea kabila la Lawi. Kwa hiyo maagizo haya sio kwamba yanaishia hapo kwenye sura ya 39 na hii sura ya 40, hapana, yanaendelea. Kwa hiyo hayo maagizo mengine yanayoendelea tutayapata kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi. Alafu baada ya kitabu cha Mambo ya Walawi ndipo sasa historia inapoendelea kule kwenye kitabu cha Hesabu.
Kwa hiyo maagizo ambayo Musa aliyatoa hayakuishia hapo. Sasa kwa sababu aliona wangeunganisha hapa yangekuwa maelezo marefu, alafu waje wamalizie sura kwa pamoja, wakaona hapana. Afadhali haya maelekezo kwa ajili ya kabila la Lawi peke yao, ambao na makuhani pamoja na kuhani mkuu yupo ndani ya kabila la Lawi, tuyatengeneze kitabu kingine peke yake. Kwa sasa ndipo tulipopata kitabu cha Mambo ya Walawi. Lakini kwa siku ya leo tunamalizia hapo na kitabu cha Kutoka, ndipo kinapoishia kwamba Musa alitoa maagizo hayo na utukufu wa Bwana ukawa umeshuka. Kwa hiyo nimekuelezea hapo, usifikiri kwamba maagizo hayo aliyoyatoa Musa kwamba yaliishia hapo. Maagizo yalikuwa yanaendelea na tutakutana nayo katika kipindi kijacho ambapo tutakuwa tunaendelea na kitabu kingine. Basi siku ya leo sina mengi zaidi. Ulikuwa pamoja nami Pastor Joseph Mtasa kutoka Rema Outreach Ministries. Nikutakie wakati mwema unapoendelea kusikiliza vipindi vinavyofuata vya 98.5. Mungu wangu akubariki sana. Kwa heri.